kaketi na maseneta 12. Mimi nikiwa mwenyekiti wao na seneta wa Nairobi. For 17 sittings, tuka crack. Bungoma, tukaongezewa shilingi bilioni moja na milioni 795 ambaye naingia hapa. Sasa hiyo pesa ikiingia hapa, wetaki uliza hii pesa imefanya nini, wale unauliza wanasema tufunje chama. Wetaki uliza hii pesa imefanya nini, wale unauliza wanasema tufanye mapinduzi. Wetaki uliza hii pesa nimeleta imefanya nini, wanasema anauliza kwa sababu anataka kusimama ugavana. Mimi sitaki kuwa governor. Mimi ni senator wenu na natafuta mambo makubwa kwenu. Zimefungwa sasa karibu miezi 5. Watoto wamekaa nyumbani. Na jambo la kushangaza ni kwamba waziri wa elimu amekuwa anacheza karata na shule. Tufungue, tusifungue, tutafungua, tujaribu kufungua. We have been hearing all these things. I want to urge my good friend Professor Magoha. Education is the foundation of our society. And how we bring up our children is what determines the future of this country. So we don't want you to play poker games with schools. Na juzi president amesema, and I agree with him, let's not talk of when to open schools, let's finish how we keep our schools safe, then we say when to open. Tunaona kwa mitandao walimu wanaenda shule, wanacheza kwa vichezo vya watoto, wanafagia. We want the money we have saved in this country. And Speaker, you know, for the last 6 months there has been no international travels. So ile pesa ya bunge, ya serikali, ya parastatals, ya foreign travels. Nataka kuambia serikali itoe hiyo pesa yote na mabilioni iende kwa shule, wa clean up all our schools, wapake rangi sawa sawa, waweke viti za kutosha, ndio tufungue shule zetu Januari. Saizi mkisukuma watoto shule nyinyi wazazi, wakiingia tu hivi wanataka fisi ya mwaka mzima. Na watoto hawajasoma, watu hawajafanya kazi, watu wana pesa. In fact, wakipeleka watoto mwaka huu, wazazi wasilipe hata ndururu kwa sababu hawana pesa. Uaminifu ni jambo la maana sana. How we run public affairs. Na tukiwa hapa Bungoma, mimi kama senator wenu, kazi yangu ni kwenda Nairobi na kuwinda na kuleta pesa. Ikifika hapa, ni hawa my MCS kuhakikisha hiyo pesa inafanya kazi yenye wananchi wanaona. Hii county assembly ilitoa idhini ya shilingi milioni 63. Mimi na speaker tukaleta kutoka Nairobi shilingi milioni 213 ya corona Bungoma. Na nikisunguka, hata jana nimekuwa kwa matanga father na uliza watu, is there any individual even in this church mwenye amepewa mask ya face ya bure ya corona? Iko yoyota amepewa? Ainue mkono nione. So we are talking of 275 million Kenya shillings ya corona.